Shinikizo la kulipa ushuru limeibua nipe nikupe ya kisiasa baina ya upinzani na serikali ya Rais William Ruto. Kinara wa Azimio Raila Odinga hii leo akimfokea Rais Ruto kwa kukosa ajenda na badala yake kila siku kuzungumzia ushuru. Mambo ya ushuru. Jamaa kila siku anaongea mambo ya ushuru. Ushuru, ushuru, ushuru kila siku. Alikuwa wengine ambao hawalipi ushuru. Ngine ambaye halipi ushuru. Atimpaka walipi ushuru. Mpaka mliona jana mama ambaye ameheshimiwa sana mama Ngina Kenyatta aliongea juu ya mambo ya ushuru. Manake mama huyu ametusiwa na hao watu vibaya sana. Hao watu hawajui pale Kenya imetoka. Na hapa ushuru unatozwa hata ukimeza mate ni ushuru. Ati hata pesa ya mpesa ukitumia mama yako nyumbani wanataka wakate ushuru. Hii ni nchi ya aina gani ambayo tunaishi ndani? Watu wanachakula maji wanataka hata kuongeza. Maji ni haki Mungu alitupa. Yani unatoa ushuru hata maji. Akiongoza msururu wa mikutano yake hii leo Kamukunji, Raila Odinga ameikosoa serikali ya Rais Ruto kwa kile wanachodai kuhujumu rika ya mama Ngina hadharani. Wanawake labda walikuwa bado hawajazaliwa, walikuwa katika primary. Mambo mengi wanasema hawaelewi. Hiyo sheria ya ushuru ambayo ilikuwa na exempt president. Tulipopata uhuru kulikuwa na sheria ambayo ili exempt rais kulipa ushuru kama yeye anapatia watoto yake mali yake. Succession. Hiyo ilikuwa hapo na ilitengenezwa 63 Nika ikaidhinishwa 1969. Hiyo sheria ambayo ili exempt mzee Kenyatta's estate. Alafu Nyayo alipochukua baada Kenyatta kufa yeye akaongeza jina. Lakini Wakenya wengine walikuwa wanalipa. Sasa mwaka wa 82 1982 jana polepole 1982 Bunge ilipitisha sheria ya kutoa hiyo sheria yote ya kuweka Wakenya wote wawe exempt. Pale tuko sasa kila Mkenya sio rais peke yao lakini Wakenya wote wamekuwa exempt. Kama wewe baba yako anafariki anaacha wewe mali wewe ulipi ushuru. Unaona vizuri? Kwa hivyo hiyo sheria ambayo Ruto na Gachagua hawajui. Mata Karua pamoja na Kalonzo Musyoka wakitilia doa utendakazi wa serikali inayoongoza. Walikuwa wanasema iko makateli. Lakini Ruto amekuja na makateli wake wale wambaya kushinda wote. Wamekula chakula ya Wakenya, wamekula dawa za Wakenya na wamekula elimu ya watoto wetu. Tutawakubali. Kuna shirika ya kiserikali inaitwa Kenya Revenue Authority imepewa jukumu ya kutoza ushuru kwa watu. Sio mwana Gachetha, sio mwana Ruto, sio mwana Ruto. Kwa hivyo wawache KRA ifanye kazi yake, wasileta siasa kwa mambo ya ushuru. Bwana ushuru hata Zakayo ambaye alikuwa anatoa ushuru katika Biblia hayakuwa anafanya kama vile anafanya. Wachana na Uhuru Kenyatta. Kuna ile commission inaitwa Commission on Revenue Allocation. Wao ndio kazi yao kusema serikali za kaunti zitapata pesa ngapi. Tayari wamepiga mahesabu yao, wamesema kaunti zipewe 470 billion Kenya shillings. Wewe rigadi unatoa wapi mamlaka ya kukusema ama kupinga kitu ambacho CRA imesema? Tutasikiza CRA kwa sababu wao ndio wenye mamlaka. Huku joto la kulipa ushuru likizidi kutokota, mrengo wa Azimio bado unashikilia kuwa serikali ya sasa ilimpokonya Raila Odinga ushindi na watafanya mikutano kote nchini kuishurutisha serikali kujiuzulu. Leo hii wamekusanya ushuru nyingi kushinda ile ilikuweko mbeleni. Hizi pesa zote zimeenda wapi? Why Ruto has to go? Our stand remains. That Ruto did not win the elections. He got into status by hijacking
and subverting the will of the people. He must get out. Lakini miaka yote hiyo, uwezi kila wakati kazi yako ni kumuibia Raila. Nilisema hivyo. Ya nini kila wakati unaibia Raila kura? Safari wa naenju wa mekataa. Tumesema hii mkutano ya leo, tunamishwa hapa Nairobi, kabla tujarudi hapa. Friday mbani nakuja hii, Ijumaa, tutakuwa kule Machakos mbani naitwa Mavoko. Alafu Jumapili ijayo, tutakuwa kule Busia, kwa Magharibi. Sasa, alafu, tutaenda Bonde la Ufa, tutaenda Pwani, tunaenda hapa nini, milimani hapa. Unaka wawa watu wa milima wale tupiga sisi kura mingi zaidi, imeibiwa. Tutaenda kusema sante kwao. Nikiripoti ya runinga ya Ebru. Mimi ni Ode Francis. Tusaidiane, asante sana mheshimiwa Mbui.